Msichana mmoja katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Bomet, huenda asipate fursa ya kuendeleza masomo yake kutokana na changamoto ambazo anapitia zinazosababisha madhila yake. Quinto Wafula na Uketo wa taarifa hii. Let's put our hands together. Sikio sikivu ni tamaa ya mtu yoyote mwenye busara. Ni nyumbani kwa kina Tracy Nembo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Bomet. Madhila yanayomwandama yakimkosesha amani na imani ya kuendeleza na kufuzu katika taaluma yake ya umeneja wa rasilimali za watu. Kwa kuwa pesa ambayo nimewekewa hapo ndani sio ile ambayo serikali ilifaa kuniwekea. Baada ya kutuma maombi ya kupata ufadhili chini ya mfumo mpya wa ufadhili mwaka jana, Tracy alijawa na matumaini sufufu kuwa angefaidika na fedha hizo, ila aligubika na hali ya sitofahamu pale alipoanza kuona ujumbe ambao hakuufahamu kwenye akaunti yake ya HELB. Alipochunguza portfolio yake akapata kama pesa imewekewa, na hii pesa haikukua kwa jina lake, imepelekwa kwa shule nyingine yenye inaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Isitoshe, akaunti aliyoitengeneza binti huyo ambaye ni yeye ana nywila za kuifungua inaonesha picha za mwanafunzi anayedhaniwa kuwa chuo cha Jaramogi ambaye amekuwa akipokea hela huku Tracy akiachwa solemba. My account doesn't reflect any payment, meaning that I haven't paid my fee, which the government who sponsored me are supposed to pay for me. Babake Tracy, kama mzazi anayejukumika, japokuwa amekuwa akiugua, alijikakamua na kutafuta kiwango cha pesa ambacho alifaa kulipa na kumwezesha mwanao kufika chuoni, akitaja kuwa majaribio yake ya kusuluhisha masaibu haya yanayomwandama yaligonga mwamba. Nikastukia tu mtoto anakuja ananiambia, baba, nimekatazwa kufanya mtihani na shule juu government hajalipa pesa yenye anafaa alipe. Sasa nimekatazwa, siwezi fanya. Mtoto alirudi kama analia. Hata saizi vile mnaniona, mimi ni mgonjwa. Juzi ndio nilitoka hospitalini. Mimi ni mgonjwa, niko down. Siwezi tembea. Mguu yote imekuwa paralyzed. Familia Nembi sasa inaomba serikali kurekebisha kosa hilo ili kumwezesha mwanao kupata ufadhili anaostahili na kuendeleza masomo yake bila mahangaisho. Sasa mimi hapa sijalipa pesa shuleni, sijafanya mtihani wangu, nimeshindwa kufanya mtihani kwa kuwa sijalipa hiyo karo. So I request the government to give us our rights sisi kama wanafunzi. Quinto Wafula, TV 47. Rais William Ruto.